Habari, kwa majina naitwa Belina Kashangake, ni mtaalamu wa lishe na husika hasa katika kusaidia kujenga afya ya mtoto na mzazi. Kwa watoto wenye changamoto ya kusumbua kula, kutoongezeka uzito, allergy na kuumwa mara kwa mara, lipo suluhisho la kuwasaidia watoto changamoto hizo. Lakini pia kwa changamoto ya wazazi, umetoka kujifungua lakini unakosa maziwa ya kutosha kwa ajili ya mtoto na mtoto anakosa virutubisho vya kutosha kwa ajili ya afya yake, lipo suluhisho la changamoto hiyo. Kwa mawasiliano zaidi nitafute kwa namba 0712171033 na pia kwenye peji yetu ya Instagram Ijenge Afya ya Mtoto na Mzazi. Karibu sana tuweze kujenga afya ya mtoto na mzazi. Karibu katika channel yako ya Henry Kidawa. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali naomba subscribe channel hii ili kwa kwanza kupokea video zetu pindi tunapopakia. Leo katika video hii nitaenda kuonesha jinsi ya kupunguza ukubwa wa video bila kupoteza ubora. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto, watawezaje kupunguza MB katika video bila kupoteza ubora wanapohitaji kushirikisha katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama kwenye YouTube channel. Ni kweli kuwa kuna application mbalimbali au online tools za kupunguza MB, lakini ipo hii babu kubwa ambayo nitaenda kuonesha hii leo. Usisahau kutembelea tovuti yetu ya Idawa Media kujipatia habari mbalimbali kila siku. Tafadhali bofya www.idawaonline.com. Baada ya hapo, let's go. I want to show you how to compress your video without losing quality. Ni simple tu. Ingia Play Store, download Panda Video Compressor. Select your video kupitia simu yako, kisha press next to compress your video. It's simple like that. Thank you for watching this video. Please, if you like, you can share to your friend.